drama. You got drama. Usaidia na drama wewe. Niende nitakuonyesha drama. Sisi drama nataka kuona. Unataka kuniua? Are you crazy? Shit. Is that for what? Where is that question? There is no one here. Songa, ah move. Mbia mamako aende. Sasa usiku. Haya. Unajibu nani hivyo wewe? No, stop it. Stop. Hai labda tuende tu kumpigenya na trust nilijue kweli hiyo ball iko. Sikiza hapa Marcus, kama unataka kuni disrespect useme toka. Kama unataka kuni disrespect wa nyumba yangu toka.